Inaonyesha maono, kazi zilizokushafanyika na maono ya mbeleni kwa mwaka huu tunaoendea. Na mimi nataka Mheshimiwa Mwenyekiti uniruhusu ni narrow down kidogo kwa wilaya yangu ya Ngorongoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Ngorongoro ni kubwa karibu kushinda mikoa mingi Tanzania. Ina kilomita 14,030. Ni wilaya kubwa sana. Na kwa mgawanyo inawalazimu watu kutoka tarafa moja hadi karibu kilomita 300 kwenda kufuata huduma makao makuu ya wilaya. Ni eneo kubwa sana. Inatakiwa itafakiriwa sasa namna ya kugawanya ile wilaya, ipatikane halmashauri angalau 2 ili watu waweze kupata huduma. Na mimi nasemea hii kwa sababu ile wilaya iko pembezoni sana ya wilaya nyingine. Ni wilaya peke yake ambayo haiunganishwi na barabara ya lami na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ukichukua hiyo na umbali wa kufikia huduma, kwa kweli inastahili tuwe na halmashauri pamoja na maeneo mengine mapya ya utawala ili kurahisisha huduma yetu kwa wananchi. Wananchi wanapotaka kwenda kutafuta vitambulisho vya NIDA, vyeti vya kuzaliwa na vyeti vingine, wanalazimika kusafiri umbali mkubwa sana kwenda wilayani. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri wewe unafahamu ile wilaya ni wilaya ya utalii. Lakini kiuchumi, pamoja na kwamba tumegawanyika kiutawala, kiuchumi ile wilaya imegawanyika sehemu kuu mbili: kusini ambayo ni ufugaji na utalii, kaskazini ambayo ni kilimo, ufugaji na utalii. Na mgawanyo huu wa kiuchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hautumiki ipasavyo kunufaisha nchi na kunufaisha watu. Utalii bado ni mdogo sana, pamoja na kwamba tuna taarifa kwamba ni makusanyo yake ni makubwa sana, kuanzia bilioni 260 na kuendelea, lakini ukilinganisha na potential ya utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni kidogo sana mapato yale yanayotokana na utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni rai yangu kwa serikali kuhakikisha kwamba inaboresha utalii ulioko ndani ya wilaya ya Ngorongoro ili sasa uweze kunufaisha nchi na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, pamoja na kwamba tunachangia na kuipongeza hotuba ya Waziri Mkuu na taasisi zake, ni muhimu pia mkazo utolewe zaidi kwa zile sekta ambazo ni za uzalishaji, kilimo na ufugaji, kwa maeneo ambayo bado hayajawekewa mkazo wa kutosha. Kwa wilaya hiyo ya kwangu ya Ngorongoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, ufugaji ni uchumi, lakini pia ni mila. Na kwa sababu ni mila na uchumi, ni vizuri uwekezwe mkazo wa kutosha kuhakikisha kwamba sekta ya ufugaji inainuliwa ili kuweza kunufaisha watu. Kwanza zipatikane malisho ya kutosha kwa wafugaji kwa nyakati zote, nyakati za masika na nyakati za kiangazi. Na kwa kweli serikali inatakiwa iweke mkakati wa kuhakikisha kwamba hakuna mifugo ya wafugaji inayokufa kwa kukosa malisho. Mifugo wengi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinakufa kwa sababu hakuna malisho wakati wa kiangazi, na ni kweli majani huwa yanaisha, lakini uwezekano wa kuwa na malisho mbadala hatujaufikiria vya kutosha ili kuhakikisha kwamba wafugaji hawapotezi uchumi wao wakati wa kiangazi. Na kwa kuwa sisi ni wafugaji na isi serikali, na hasa zile sekta zinazohusika, wizara hii tunaijadili sasa na ile mifugo, ihakikishe kwamba inaweka mikakati ya kupata lishe mbadala, vyakula mbadala kwa ajili ya mifugo ili wasife wakati wa kiangazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwangu wilaya Ngorongoro tuna wakulima karibu 13,000 wanajishughulisha na kilimo. Na niwapongeza sana serikali, wamefanikiwa kusambaza mbegu za ruzuku na mbolea kwa wakati na za kutosheleza. Tunawashukuruni sana serikali kwa hilo. Changamoto yetu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni masoko. Wakulima wanapopata mazao, kwanza mazao mengi sana hupotea shambani na nyingine hupotea barabarani wakipeleka masokoni. Ni muhimu sana serikali iweke
miundombinu ya uhifadhi wa mazao baada ya kuvuna, ili wakulima wasipoteze mazao yao na wasipoteze uchumi wao ambao wanautarajia. Na kama nilivyosema, Mheshimiwa Mwenyekiti, ile wilaya yangu inatakiwa ifunguliwe. Kama Mama Samia alivyokuwa anafungua nchi, ile wilaya yangu mimi inatakiwa ifunguliwe zaidi. Tunayo kilomita 49 ya lami ambayo inatoka pale wilayani Loliondo ikaishia katikati ya njia. Weli inasaidia kupunguza mwendo, lakini haisaidii kutimiza mahitaji tunayohitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda sasa mwafaka wa kutuwekea barabara ya lami kutoka Mtoambu kwenda Loliondo, ili yale masaa 11 tunayosafiri yapungue yawe masaa 3 au 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiomba serikali iweke sasa huo mkazo na msisitizo wa kutujengea hiyo barabara ya lami ili iweze kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nirudi kwa swala la mifugo kidogo, tunayo changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti. Mifugo mara nyingi sana zinapoingia maeneo yaliyohifadhiwa, kuna wakati mifugo ile inataifishwa kwa kusingizia kwamba hazina wenyewe. Mimi naiomba serikali na hasa hizi sekta zinazohusika, tuache kutaifisha mifugo ya wananchi eti kwa sababu hazijatambuliwa. Mifugo wengi wana wenyewe. Mheshimiwa, muda wako umeisha. Malizia sentensi ya mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mifugo isitaifishwe, inayotambuliwa ina wenyewe. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naiunga hoja mkono kwa 100%. Asante Mheshimiwa.